Baby girl is out too. Bala you do. Mila chodo. Don't touch me, man. Is you? When would you change? Bro. When would you change, bado? Nila maisha tu. Tau ni nani hapa? Bro, you still be a shit, man? Wewe ni kaka wangu. This is my gun, man. What gun? Relax. Imesahau nini, bro? Bora umenisaliti. Unilifo kuwaka hadi ufie kama mimi sahi. Umesahau ile mashete. Which life? Nakula ugali. Mkiwa na nani? Bila boga. Mkiwa na nani? Ama ukiwa na nani? Mimi na wewe umesahau. Bro, mama tunalanja mkiwa na nani? Umesahau ya wewe. Buda, squeeze your life ni kwaso. Life ni kutoa jasho. Ni pesa nimekubadilisha. Unakaa tu hapa home. Yaani unatoa maarufu zingine sijui nini. Mimi nikwambiaga bro, nikitoa ngoma tu ile ngoma. Kwanza ndio sikio sikia. Ukiwa na nani? Ushina kuwaka ni men. Sikia ngoma ndo hii. Mekuwa iti sahi bro. Bala yudu, mina chudu. Regali za uti usiwezi du. Good guy man. Hebu piyo jamanje, hebu kunjoy aje. Hebu kuja to move. Kweli huyu ni mtula. Bana si mtula, mtula mimi namjua kwanza. Ama ni pesa imemharibu. Kweli pesa ni kila kitu. Maskini akipata mtula mtula kwanza. Hivyo ndio wanyo usema. Pesa. Pesa imeharibu dunia. Sana, man, you know. Since you got a basic car, man. Then you probably still get changed.